Saki mbwembwena kwele mchele kwa kuku kumwaga. Sako na wapenda ya tusema nitasikia. Ujambo, kwa majina ninaitwa Nyanjala Maingu, ni mwalimu msaidizi wa lugha ya Kiswahili kwa wageni katika chuo kikuu Northwestern kilichopo mji wa Evanston, jimbo la Illinois. Hii ni fursa inayotolewa na serikali ya Marekani kwa mpango wake wa walimu wote duniani ambao ni walimu wa lugha kupata fursa ya kuja Marekani na kufundisha lugha zao na kuwa mabalozi wa tamaduni zao katika vyuo vikuu nchini Marekani. Pia ni fursa kwa wanafunzi wa Kimarekani ambao wangependa kujifunza lugha tofauti tofauti za kigeni kutoka duniani. Leo ningependa niongelee eneo la lugha. Lugha ina kitu cha kipekee sana. Lugha ni nyanja mojawapo ya kipekee iliyopata uvumbuzi wa takriban miaka milioni mbili iliyopita, ambapo mwanadamu wa kwanza anayejulikana kwa jina la Homo erectus alianza kutumia lugha. Sinto kupeleka kwenye historia leo. Lugha ina umuhimu mkubwa sana. Utamaduni ni msingi wa lugha. Ukiwa mwalimu wa lugha, wewe ni balozi wa utamaduni na wewe ni mwalimu wa utamaduni, kwa sababu utamaduni unahusisha asili, jadi, desturi, mila, dini, imani na mienendo ya watu wanavyoishi. Tuangazie lugha ya Kiswahili, ambapo mimi ni mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Lugha ya Kiswahili imepata mashiko makubwa sana barani Afrika kipindi cha hivi karibuni, na ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kupitia kufundishwa kwake sehemu tofauti tofauti duniani, tunaipa nafasi lugha yetu ya Kiswahili ikue. Lakini hatukuzi tu lugha, tunakuza na utamaduni wetu sisi kama Waafrika. Na pia lugha ni msingi wa fani zote, kwa sababu lugha ni msingi wa maendeleo. Kunapokuwa na mawasiliano baina ya watu wawili au zaidi, na lugha inayotumika ikaeleweka kwa pande zote hizo mbili zinazohusika, basi lugha huwa ni chachu ya maendeleo. Ningependa nikushirikishe ni kwa namna gani ninapenda kufundisha lugha ya Kiswahili. Na si tu lugha ya Kiswahili, nilipenda pia kufundisha lugha ya Kiingereza nilipokuwa nchini Tanzania. Lugha inanipa nafasi ya kujifunza mambo mengi kutoka kwa wanafunzi wangu, na inanipa nafasi ya kushiriki kwa namna moja au nyingine tamaduni tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo ninaweza nikaielewa jamii yoyote duniani na kujua ni namna gani ninaweza nikawasiliana nao kutokana na kufundisha na kujifunza mambo tofauti tofauti kwa wanafunzi wa lugha. Karibu utembee pamoja nami katika safari yangu ya maendeleo au safari katika maisha yangu. Safari yangu inaanzia nyumbani kwetu, nyumbani kwa Bwana Sylvester Maingu na Mama Esther Maingu. Nyumbani kwetu ilikuwa ni shule yangu ya kwanza. Niliweza kujifunza lugha, ambapo nilijifunza lugha tatu tofauti: Kijita, Kiswahili na Kiingereza. Na pia niliweza kujifunza ujasiriamali nyumbani kwetu, na nilijifunza utamaduni wa Mswahili, kwani Mswahili anasifika kwa ukarimu, upendo na busara. Tumeona ni mambo makubwa sana viongozi wetu walifanya katika bara letu la Afrika. Na pia nilipata wasaa wa kusoma kama mtu mwingine yoyote alivyosoma. Nilisoma shule ya msingi katika shule ya kawaida changa primary, na pia nikapata elimu yangu ya sekondari shule ya Rosmini, na nikaendelea kupata elimu yangu ya juu zaidi katika kiwango cha sekondari, Loleza sekondari. Nilipokuwa nasoma Loleza, ungeniuliza unataka kuwa nani, ningekujibu nataka kuwa mwanasheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilipenda kuwapatia watu haki kutokana na sheria. Mamangu aliniangalia akatabasamu. Aliniambia, mwanangu, nchi hii inakuhitaji. Akimaanisha nchi yetu ya Tanzania. Kuwa mwalimu wa lugha, kwa sababu utakuwa ni mwalimu utakayeweka msingi wa masomo yote, na mwisho wa siku utaweka msingi wa fani zote.
Na mama angu hakubaki nyuma, alikuwa ni mwalimu wangu ujasiriamali, kwani ni mfugaji bora sana wa kuku. Nilipenda sana msemo wa rais wa Rwanda, Bwana Kagame. Alipenda kusema fursa hukukimbia. Ni jukumu lako wewe kuzikimbiza, zikiingia chini ya meza naenda nazo, zikipanda juu ya mti panda nazo. Lakini kushindwa hukuandama, ni bora kukimbie. Kwa hiyo nilipenda kujibidisha katika kila kitu nilichofanya. Mwaka 2017, 2018 niliweza kushiriki katika mashindano ya wajasiriamali wadogo wadogo kupitia jukwaa la Seed Stars, ambapo niliweza kuwakilisha mkoa wa Tanga katika jukwaa lililofuata Dar es Salaam, ambalo lilikuwa ni Seed Star Africa. Sikuweza kupenyeza, lakini waliweza kupenyeza vijana wengine. Sikuchoka. Mwaka 2019, 2020 niliweza kushiriki katika jukwaa lingine la wajasiriamali wadogo wadogo wanafunzi katika chuo kikuu Mzumbe, na niliweza kufanikiwa na kushika nafasi ya kwanza. Sikuishia hapo, chuo kilinipa nafasi ya kutengenezea sare, ambapo nilifurahi sana na nilifanya kazi yangu kwa weledi. Sikuishia hapo, mwaka huo huo niliitumia fursa ya serikali ya Marekani, nikasajiliwa, nikasailiwa, na nikaweza leo niko Marekani ninafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni. Pembeni yangu utaona vitabu. Hivi ni vitabu ambavyo vinanivutia. Kuna kitabu kimeandikwa na mchekeshaji maarufu anaitwa Trevor Noah. Kinaenda kwa title ya Born Crime. Born a Crime ni kitabu kizuri sana ambacho kinaendana na My Life My Purpose cha hayati rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kinaendana na kitabu kingine cha A Man of Good Hope cha John Steinbeck, ambaye ameangazia maisha ya Msomali aliyeko South Africa akifanya jitihada katika kung'amua ni namna gani angeweza kuyamudu maisha yake. Mimi na wewe tu watafutaji. Mimi na wewe tunatafuta namna ya kung'amua ili kufikia ndoto zetu. Basi tusichoke na tusisahau ya kwamba lugha ni nguzo moja wapo ya kufikia hayo maendeleo. Ninapenda nitoe shukrani zangu za pekee kwa Leila, ambaye ni mwanafunzi wangu katika darasa la Kiswahili, kukunipa fursa hii ya kuweza kushirikiana nawe kuhusiana na hii safari yangu ndogo ya haya mafanikio niliyopata. Kikubwa sikukata tamaa. Ninapenda nikushirikishe maneno aliyosema mshairi wa Kimarekani, ambaye alipata fursa ya kusoma shairi lake siku ya kuapisha rais wa sasa Bwana Joe Biden. Anaitwa Amanda Gorman. Anasema alifanya jitihada zake ili aweze kuwa mshiriki wa kuweka sauti katika movie filamu ya Lion King, lakini hakufanikiwa. Kidogo asijue ya kwamba kuna siku watu wa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi wangeangaza wakamuona yeye katika mwangaza. Hembu fanya huzuni zako, maumivu yako kuwa ni chacho kukuletea maendeleo. Jitahidi ufanye jitihada. Napenda kushukuru serikali ya Marekani, chuo kikuu Northwestern na nchi yangu ya Tanzania, na ninapenda kuwaambia vijana wa Kitanzania, kazeni buti, fanyeni jitihada zaidi. Haijalishi ulipo, haijalishi aina ya eneo, haijalishi elimu yako, fanya juhudi kwa kila unachokiamini. Mwisho wa siku itakupeleka ufike pale unapoweza kufika. Msisahau lugha ya Kiswahili ni zaidi ya lugha, ni fursa katika maisha ya kijana yoyote. Asante. Nanipaga moyo nikianza kulia, chozo nafutia.